nikija ofisini. Kwa hivyo please zima kidogo alafu nitakushtua. Ngoja ni confirm. Sawa, asante. Vipi boss? Salama. Habari ya leo? Nashukuru. Habari ya kazi? Nashukuru. Salama. Kazi inaendelea je? Nashukuru. Salama. Mimi natoka field kidogo. Yeah. Okay boss, nakuuliza hivi. Yes. Ungeona kuna simu yoyote yangu imeingia? Kwa sasa hii nimepata moja. Na kuna ni mmoja hapa amekuja akasema na anataka kuwa kwa ofisi. Bas. Ile popo ni kunjia. Nimepigia na client mmoja. Ananiambia kwa anataka single rooms. Lakini sasa nikamwambia nilipoingia hapa ofisini, immediately nikaizima. Kwa sababu nataka nijaribu at least ni confirm. Nione tuna single ngapi zimebaki na alafu tumsorts. Sawa, haina neno. Kwa kuna shida mpya. Hakuna shida. Kazi zetu zitakuwa nzuri. Hizo kazi zetu ngumu sana. Lakini anyway. Sawa, karibu boss. Karibu. Eh. Napitia changamoto. Ah. Kazi zetu sasa. Lakini ndivyo hivyo hivyo. Kabisa. Tushukuru hivyo hivyo. Eh. Okay. Sawa, sawa. Siende ofisini ukalipa rent. Mambo ya rent ni yangu mimi na ofisi. Agent alipokuja hapa juzi ulishindwa na cha kumwambia. Mimi ndo nilitoka nikamwambia kwamba nitaenda ofisini. Na ni leo ni mimi naenda ofisi au wewe? Mambo ofisini yanakuhusu na nini? Baba, tuandamana mimi na wewe. Kama utakutembea na mimi mtaani utajua una bibi ni leo. Leo ndo utajua una bibi, leo ndo nitajua kule walipokusanga. Utaki nijue walipokusanga. Mimi nakufuata na kuandama kama kupi. Leo utataka utaki ndio hivyo nishava mimi naitwa sirudi. Tutakwenda mimi na wewe utaki utaki. Hizi hivi lazima zitwishe. Wewe mwanamke. Haya ni maisha gani tunaoishi hapa ndani? Mwanamke kila mara huwezi nisikiliza mimi. Mimi ninanua. Mimi ni mumeo. Inafaa niheshimu. Sasa wewe kama una lazima kwenda mimi ofisini. Ah. Twende zetu. Chukua hela twende zetu. Sasa chukua hela twende. Leo ruki hapa. Ninawe bampa tu bampa. Alafu mfanyara usichelewe tafadhali eh. Acha mdomo mwanamke wewe. Twende bwana nyongo. Mwanamke una mdomo? Twende. Leo tunaenda huko. Mimi na wewe leo. Wewe ulinioa mimi nilikuwa. Mwanangu sasa haya lini tunaenda ofisini sasa chukua hela. Na kusikilize mimi. Ah, wewe relax. Wewe zinaharakisha. Mimi ndio mume wa hii nyumba. Mimi wajua na wewe. Hebu twende. Sema kazi utaweza. Ndiyo. Sasa tena unaanza kuniambia kuna changamoto. Changamoto hasikosi.
Umesikia? Ndio. Kwa hivyo ndio jitahidi. Sawa bosi, mimi kujituma na jituma kikweli yani. Ndio. Unaona? Najituma kikweli lakini mimi naomba tu kama itawezekana nipatie mwenza. Sasa hizi mimi na mambo mengi sana niko busy. Hilo swala lako nitaliangalia baadaye, lakini kwa sasa nenda kwa mwanaume mdogo wangu. Yale atakayokuelezea utajaribu kuangalia kiundani. Sasa niko busy sana. Sawa? Ah, sawa na shida. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikusaidie vipi? Msaada ambao nilikuwa nataka hapa mimi nitafute mwenzangu ambaye atasaidiana na yeye, kwa sababu wapangaji wamekuwa wengi na mimi niko peke yangu. Hivyo tu. Na bosi amekwambia? Ameniambia nije kwako ili nikueleze wewe, alafu baadaye nitakaa muendelee hiyo swala. Okay. Sasa tufanye namna hii. Kulingana na vile kazi ilivyo. Ningekuomba kitu kimoja. Naam. At least ujaribu. Sasa hii imebaki siku ngapi mwezi uishi? Kama siku nne. Siku nne. Jaribu kusukuma huu mwezi. At least uishi. Alafu utakaa na bosi. Alafu tutajaribu ku solve problem yako. Hamna shida. Sawa. Hamna shida. Kazi mimi najua ngumu sana. Ngumu sana. Mimi mwenyewe niko field naona. Sawa. Hebu angalia. Sasa kuna wale hapo, kuna watu ambao walikuwa nimewafungia nyumba, atakuja pale malalamishi na mshi yao. Kuna kijana mwingine, kuna pesa nilileta hapa. Ile pesa nilileta. Kijana mwingine huyo alilipa pesa yake. Leo hata yeye mapeli pesa 5, pesa 5000. Jenifa, mbona usikii? Nyele zako zenyewe zinjaachawa. Nikikwambia kila siku sicheze mchanga usikii. Na wewe umeanza na wewe ule azimu wako. Eh? Aendelee. Kulia Jenifa, mbona kuache? Nitakuacha wewe. Eh? Unijui, usipatie pressure. Oscar, Jenifa. Ama mambo ana nini? Sasa mke wangu. Unaenda huko ofisini? Haya, kama unaenda huko ofisini, na ushajua venye ulivyofanya jana huo mlango. Ulijisaidia ukaingia ukalala. Shaelewa? Ulivovunja. Usinitaje huko. Naelewa. Kila siku nakwambia kuhusu hapa mambo ya pesa huwa usikii. Ukauvunja. Sasa hivi ukifika huko kalipendea. Mke wangu, nilivunja mlango kwa sitiro mtoto wangu, mtoto wetu na wewe pia. Sana nasema haoni kenda huko, usinitaje. Sasa hata utaratibu kwa bwana wako huni. Eh? Angalia juu. Tashuka mwenyewe. Mimi naenda. Sikiza nikwambie, ngoja nikaangalia kama umeacha hicho hizo shilingi 200 zako za kila siku asubuhi na kurusha mwenyewe. Nasikia pesa madera, kumbe ni shilingi 50. Na watoto wote uliowazaa baba. Umeshindwa na ulezi. Utachukua 50 yako uende nayo. Shamsikia. Hawa watoto kama wamekushinda useme nyumba imeshinda. Hata pesa na kuandia watoto pia kumekushinda. 50. Ni yako 50, si ni yangu. Mafuta yako, kesho ndio tumefinish hapo. Shida lakini samaji ndio wapi yanatoka. Yanatokani hatoki ile. Unajua sasa hii stima iko juu sasa. Ah. Maji ya
Hayatoki ile ile sana maji sana ile anatoka tu siku moja moja nini. Sawa. Sawa, muone ule ule mdogo wako. Ah, sawa. Sawa. Nimekuonfirm pala nisema. Kila kitu kiko sawa. Okay. Kati. Karibu. Umesema unaitwa nani? Naitwa Andrew. Andrew. Ah, okay, Andrew. Nikuulize? Naam. Condition ya nyumba iko sawa? Ah, condition ya nyumba iko sawa. Nimetoa tu malamishi kidogo pale kuhusu maji nini, lakini amesema atarekebisha. Atarekebisha. Kuna shida. Ndio confirm. Tega kidogo. Kuna shida. Sawa. Ah, nashukuru sana. Karibu tena. Ah, kweli ni? Okay. Mwezi mmoja tu nifungia mlango. Unajua mimi nani kwani? Ah, nimekufahamu. Unanifahamu. Lakini yule hakufahamu, lazima waombe yule. Kwa mimi nimeishi kwa miaka 10, lazima nipate heshima yangu. Mama ina mimi ndio basi na pesa. Na ilikuwa ni nyumba. Ilikuwa sasa kwa nje. Nikafunga mlango nikaingia na watoto wangu. Sasa nimepata pesa, nimekuja kulipa. Lakini mlango unarekebishi. Nafahamu. Nao uliovunja mrekebishie. Sawa. Sawa, sasa nikuulize. Wacha nikufahamu kidogo tu, kidogo tu. Na miezi miwili, miwili. Uko na dai wa miezi miwili. Kwa hapa inasema hivyo. Kwa hivyo wewe sasa fanya hivi. Nenda kwa yule. Hakuna shida. Wewe usifanye wasiwasi. Hapa ofisi ya hii drum mtu. Nasikia. Nenda pale kwa sababu mimi nalipa pedi. Nalipa pedi. Sasa mimi nimeangalia hapo na dai wa miezi pita. Endelea kujaribu. Na kuja nalipa. Babu bwana huyo. Nenda pale msoko. Sawa sawa. Bila nipa na pedi. Unalipa na pedi. Nipata pedi namba na kujaribu. Okay. Pedi namba hii. Alafu mabati, yes. Mrekebishe floor, mrekebishe choo, mrekebishe vimejaa vyote. Sio kuchukua rent tu alafu nyinyi mnapenda kukula tu matumbo yenu imegusha hapa. Kazi yenu ni kufunga milango. Hao ndio wasiwasi. Alafu kibada wako mwambieni wewe. Atamweleza. In fact, tutajaribu kushirikia swala hili. Alafu bibi yangu ni kama na complain kuhusu huyu kibaka wenu huyo si ni agent tu. Wewe msaidizi wetu. Huyu wao anataka mke wangu anashangia hapo. Sawa nimeona. Amenitoa shukrani. Ah, sasa baba. Salama. Okay. Sawa. Ah, wewe kama faka bwana. Unaweza kusalama wewe. Ah,